Vice President. Please inform His Excellency the President that he has been nominated as the only candidate for the presidency. Bwana Makamu, at your advice. Mambia, Bwana Vice, Mzee Jomo Kenyatta. Anamtaka, peke yako, kwa uchaguzi, na ofisi ya rais. Asante sana bwana. Ikabisa! Leta watu sasa hivi mzee. Mzee nitawaambia sasa hivi. Asante sana mzee. Na vivyo hivyo Mungu asifiwe. Kabisa mzee. Oh, Kenyatta.